Watu wangu, mnajua ni aje Juakali hapa. Yeah, manze, unajua usually mimi sinaga noma, sitoagi noma nini. Lakini yani around here yani nimefeel lazima ni bonge manze, kwa sababu yani hatuwezi, yani lazima kuna some form of heshima manze. Yani uje music industry yetu imetoka mbali. Music industry yetu inaenda mbali. Usually tukona ups and downs ni kawaida. Vitu zimechange saa hii, vile internet ilikame, level of competition ilichange, kwa sababu sasa tuna compete na the whole world. Yani hiyo ni kitu tuna understand. So yani hatuwezi anza kubashiana, kuwekana chini, especially nikisikia mse yuko kwa industry tofauti, comedian anabash wasanii. Waje pia sisi, mimi yani jo mimi ni fan wa stand up comedy sana. So kama ni storia comedy, ma comedians wetu, kama wezi simama kwa stage for one hour uchekeshe wase, wezi comedian mtu wangu. Kawizi simama for 1.5 hours. Kawizi fanya ma special zako. Wezi comedian. Hizi comedy tunaona ni drama. Hizi ni drama. Kama pia sisi basi, pia mimi kama musician niongee basi jo hiyo industry. Kwa sababu jo hatuwezi kwa jo tuna bash. Wewe maintain kwa lini yako. Weka ni comedian, kaa kwa lini yako. Tuko kwa global village. Wasanii wa nje unaweza kaa mkuja hapa kuperform vile unataka. Lakini haimaanishi industry yetu iko mbaya. Wasanii wanafanya job fiti, wasanii wengi wako sawa, wasanii wanapiga mashow. So yani jo, ma comedian stay kwa leni yenu. Si wasanii hatujui bonga juu yenu. Lakini tukiomba tufungue mdomo, utasema pia manoma zenu. Hii ni drama, si comedy. Kaa 1.5 hours, piga special yako na uchekeshe watu for 1.5 hours. Ndo tujue ni comedian. Si upiga show 2 hours straight. Watu wanaruka 2 hours straight. So kila mtu ametenjo kwa leni yake, au sio? Baadaye.